Christina Shusho ni mama yetu wa kiroho, tunamheshimu, namjua, ni rafiki yangu. Tumekuwa moja kwa moja tukifanya naye kazi kwa Sadat Muhindi ambao ni CEO wa Maliza Umaskini. Ni mama wetu wa kiroho, tunamheshimu, tunampenda. Lakini ni very shameful if kwa story za nini? 254 across all social media platforms. Hapana kuchanganya. Na uwe ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Wewe finya. Wanacheka, sasa sisi tumekuja, na mimi nimekuja, na naambia wabunge, especially young parliamentarians, wenye kazi yao ni kukaa pale Radisson Blue, wakiitana mkutano, wakikunywa chai, wakionyeshana mapornographic, na waongei kuhusu issues ambazo zina affect vijana. Mimi Cassypool nimewapea muda ya kwamba wapitishe mswada ya kusema msanii wa Kenya ama tasnia ya sanaa ya Kenya itweze 85% kwa mainstream na huku chini. Wapitisha mswada ya kusema ya kwamba kama msanii anakuja kutoka ngambo, anakuja kuperform Kenya, serikali waweke tax. Hatuwezi kuwa tunachukua wasanii wanakuja, wanatoka na 10 million. Wanaingia private jet, wako na makofia kubwa na midomo kubwa, wanaenda kucelebrate pesa za Wakenya ambao Wakenya wamechangisha. Not only in Kenya, paka huko ngambo hao ndo wanasupportiwa. Wanaweka dharau, hawatoki kwa gari kusalimia wasanii wa Kenya. Wanaweka dharau waongee na media. Wanaweka dharau awafurahishi watumbuizaji wetu wanaenda kuwapokea, wanawafanyia madharau. Hii ni mbaya. Tunasema ya kwamba kupitia njia na kupitia bunge, hatutasukuma, tunasema serikali. Kwa vile bills zote zinatengenezwa kwa bunge, kama wale wabunge watapitisha mswada, kwa vile wengi wao wenye kubunge ni wasanii, wengi ni wasanii, walikuwa wasanii. So kama watapitisha, nimwambia mimi Cassypool, nataka muweke kamera na mumulike vizuri. 2027 nina lead movement ya kuwatoa wote wata lose seats zao. Kuna swali lingine? Da. Cassypool daktari, nikakajia hapa kutoka kwa gazeti TV. Swali langu linakuwa na moja kwa moja, wewe ni kati ya watu ambao wana ujasiri mkubwa kuwachambua wasanii, kuwachambua wanasiasa. Je, labda niulize nani anakutuma, nani anakulinda kutokana na hili? Yote 5-9 naweza kusema kwamba nimepata threats kubwa sana. Nimepata attempts kama mara mbili kuwekewa sumu. Ndio. Mnafanya mzidi kufanya na mtazidi kufanya Mara mingi sana mmeniona kuna attempt, hata kuna watu walitumwa kunimaliza. Lakini nataka kuambia hivi. Ninashukuru serikali kwa kunipa protection, serikali ya William Samoei Ruto, na tunawajua, tunawasamea kwa sababu tunajua ni vijana wadogo, wivu ndio inawasumbua. Lakini tunakaa tukijua, tukawaambia kwamba kirudia na wafanye kurudia, sisi ndio niko na protection kubwa, kwanza kutoka kwa Mwenyezi Mungu na ya pili kutoka kwa serikali ya William Samoei Ruto. Kuna swali lingine? Cassypool, na pale Christina Shusho. Yes. Pale mtandao. Yes. Ana trend sana na makofezi yake kwa ya kufanya. So inamaanisha mziki wa Kenya kwa chini ama wanda chini ama zimeendelea sana. Christina Shusho ni mama yetu wa kiroho, tunamheshimu, namjua, ni rafiki yangu. Tumekuwa moja kwa moja tukifanya naye kazi kwa Sadat Muhindi ambao ni CEO wa Maliza Umaskini. Ni mama yetu wa kiroho, tunamheshimu, tunampenda. Lakini ni very shameful if wasanii wenye wanatoka nje wana trend, wanakuja kufanya show hapa Kenya, na tuko na mama zetu wa kiroho ambao wanaweza imba. Tuko na mama yetu anaitwa Florence Andei, amefanya mziki juzi, hamjai support. Tuko na Jemima Thiong'o, mama ambaye alivuka paka boda. Tuko na Esther Waome. Tuko na Gloria Muliro. Tuko na Evelyn Wanjiru. Tuko na Eunice Njeri. Tuko na mama yetu anaitwa Sarah K. Wasanii ambao ni wakubwa wakienda Tanzania wanabariki watu. Unapata? Tuko na Solomon Mkubwa. What is it about now mtu mmoja anakuja na trendy Kenya, na nyinyi wote mnataka kutrendisha paka mnafanya challenges, watu wapumbavu, watu wajinga, mnakosa kusupport your own. Shame on you. Hii ndio itakuwa mwisho ya wasanii kutoka nje, kutoka neighboring country kutrendi inchi. Kwa sababu siku ni watapigwa tax. Wakikuja hapa wanapigwa tax. Do you know kuna wasanii kutoka hapa nje, hapa neighboring country, wamecollect more than 200 million kwa ringback. Do you know? Muna habari? Nyinyi mnacheka tu, kazi ni kutrendisha. Ana trendy. Mkubwa. Tuache upumbavu. Tuko na wasanii tu wa support. Hii ndio mwisho wa wasanii kutoka nje. Hii ndio mwisho wa wasanii kutoka neighboring country kutrend.
ati wanakuja hapa wakisema na trend. Sina shtuki na msanii yote, lakini tunasema kwamba scratch your back, we scratch your back. Lini msanii wa Kenya alienda ka trend Tanzania, anaenda kufanya nini muziki? Lini alitrend hapa Uganda? Lini walitrend ni Nigeria? Nyinyi ndo kazi yenu ni kusupport wasanii wa nje, itaisha. Na mimi nimeambia wabunge, sio threat, lazima hii bill itapitishwa. Wasianza kusema oh sijui president, president wao wapitishe bill wapelekee president akataka kusign, tuseme president wako na shida. But young parliamentarians wenye wanavanga suti na bota wakikaa radi son blue, tunawajua tabia yenye wanafanyanga wakienda kwa hizo vikao zao, kitu yenye wanafanyanga wa concentrate kwa kufanya juu na chini kuhakikisha bill imepitishwa ya kwamba wasanii wa nje walipe tax. Wasanii wa nje wapewe 15% air. Ladies and gentlemen, Eric Komodi hapa, president of comedy Africa. Yo yo, this is Kushman Pedi wa Magenge. Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima? Subscribe kwa stories za nini 254 across all social media platforms. Hapana kuchanganya. Na uwe ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.